Nashkash, ni komioto manze. Damn, it is shit exclusive. Produce it a bit with the Sonko Rescue Team. Bona koda. Cheki, mezi buff bana pass. Kasi bo vivija na itabidi mazee. Mestare madreka beat ni sick mini Dr. Dre. Nimedunga pia mabif kwa Dre. Nguvu zolimi tusibishane juko studio. Mini baba yo father figure. Mu celebrate hadi Father's Day. Nimesimama wii matendos. Like ishada kwa doja 9 inch. Uko na figure 8. So what? Kwa count your figures ni 7. 6 digits pin yangu. 5 seat under yangu. For some na mademo 3. Na last too long. So what? Hawa piga shoti uno moja. Hasta la vista katu nimetoka wa. Sekitu vile menangu na wak na fika kwa booth. Na rhyme na go na flow na beat kidig na spit na make my hits na lines ni mob kuliko kitabu rules na CF4 Johnny A2 kapesa ni sabuni uliza swale mdoe maji ndiyo nini tafakari tu ya babu ona vile mina waza nina akili ya babu nguvu bado mikijana buda na wakanganya ona na wachangano kitaka nite babu uhino na sita fadhali jumi ubonga na capitolators King Kong na jipiga kifuwa hoes walae watakusotesha miu wapita ni kama kipofu mic stand ndio walking stick head high ndio walking cell kwa chest side ni ya superman IQ ni ya Zuckerberg. Sikiza tu vile na switch flow. Mashori tu wana ni sweet talk. Kwa bank buda misi tip do. Na match kwa level na mark time. Na sina time adi ya kumingle. On point is any decimal. Off word kama tumse ame bleach. Alpha on top kwa food chain. Manzi anahema juu ya asses. Na wa stress wanapata ulcers. Misi waste time niko clockwise. Kasi pesa unakula tu blue tick. Niko single sina maringo. Kuja tu mingle. Ni simple na rap non stop. Tulie ni vute tu hewa. Yusena wasimulia simu tunalia. Kuna kutulia ndoto zangu daily. Mina kimbilie verse mingi kama tu za biblia weka beat juu wa mini mkarabati pepa jesa mina saka karatasi leta cash kwa moja na saka vadi temiz mani akuna kuaribu wakati niko busy joki la wakati kwa majina rudia ni Nash Cash. Ah, maze producer kwa ni beat ni fupi aje. Maze mystery bado hazijaisha. Hey.